Maisha ni kuchagua na mtu akishachagua. Lazima kujituma kweli kweli ili kuweza kupata kile kilicho stahiki na kitakachokupa furaha katika maisha. Na ndicho alichoamua kukifanya Musa Kamara, golikipa maridadi na shujaa kweli kweli katika vilabu vyote alivyofanikiwa kuvitumikia. Na kwa sababu anahitaji kupata kilicho bora, ataendelea kufanya makuu zaidi kwenye ulimwengu wa soka. Mtazamaji wa Banyaleo TV, kama unapenda kuzipata historia za wachezaji nguli, wakongwe na wale chipukizi wote, wa ndani na nje ya taifa la Tanzania, basi chaguo sahihi kwako ni kuamua kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila kinachojiri ndani ya chaneli hii. Mtazamaji, leo nakuletea historia ya golikipa mahiri na maridadi sana katika soka, ambaye amefanikiwa kutua Tanzania kulitumikia soka la bongo ndani ya klabu ya Wanamsimbazi, Simba Sports Club. Jina lake kamili ni Musa Pinpin Kamara. Huyo ni mzaliwa wa Siguiri nchini Gine, ambaye anacheza nafasi ya golikipa, lakini pia ni mlinda mlango namba moja wa timu ya taifa ya Gine. Musa Pinpin Kamara alianza kutumikia timu yake ya taifa ya Gine mwaka 2015 akiwa under 17. Alionyesha ubora na umahiri, kisha alipandishwa national team under 20 mwaka 2018, na alichaguliwa kupanda kutumikia timu ya taifa chini ya miaka 23. Hapo ubora wake ulizidi kuongezeka siku hadi siku, mpaka mwaka 2019 aliitwa kuidakia timu ya taifa ya wakubwa. Alidakia timu ya taifa under 17 katika michuano ya Africa Championship na FIFA World Cup. Alipopanda hadi national team under 20, alidaka timu yake katika mashindano ya African Cup of Nations na FIFA World Cup. Baada ya kupandishwa hadi kwenye timu ya chini ya miaka 23, alifanikiwa kudaka mechi 6 katika michuano ya Cup of Nations qualification mwaka 2019. Katika mashindano hayo raundi ya 3, walicheza na Ivory Coast. Alipangua penalti, halafu alipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Abidjan. Alipopanda timu ya wakubwa, hapo napo alidakia timu yake kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa, na yeye alikuwa golikipa namba moja kwenye timu yake ya taifa ya wakubwa. Makuzi yake katika soka alianza timu ya vijana ambayo ilikuwa ikiitwa Kolombada ya huko kwa Ugine. Kudaka kwake ilikuwa kama mtu anayecheza mchezo wa redi. Mpira ukija na udaka, na kufungwa kwake huu inatokea bahati mbaya tu. Waswahili tunasema ajali kazini. Alipin mishale kweli kweli kama jina lake lilivyo, na baadaye msimu 2014 alifanikiwa kuidakia timu ya Milo FC, ambayo hakudumu misimu mingi. Klabu ya Horoya iliona isipoteze wakati, ikaamua kumsajili na kuwa mlinda mlango wa timu ya Horoya, ambayo alipatia mafanikio kwa misimu kadhaa kwa kuipangua mishale kwa kiwango kizuri. Msimu 2022-2023 aliibuka golikipa bora baada ya kuisaidia timu yake ya Horoya kushika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Gine. Ni golikipa fundi mwenye vitu vingi uwanjani, na mojawapo ikiwa ni footwork, catching ability, confidence ya kutosha, yani hana wasiwasi kwa sababu anausoma mchezo kabla wachezaji wa timu pinzani hawajalikaribia lango lake. Timing, decision, miguu na mikono yake yote ina ufanisi. Halafu anaanzisha kwa usahihi mashambulizi yake. Alitumikia Horoya na timu yake ya taifa kwa ufanisi na mafanikio makubwa, na katika purukushani za Simba kutafuta golikipa ambaye atakiheshimisha kikosi cha Simba baada ya Lakredi kupata majeraha na mbadala wa Manula, ndipo jicho likatua kwa Musa Pinpin Kamara. Ni golikipa mwenye sifa kemkem za kudaka na kupangua mishale yote ya hatari, na amesajiliwa na klabu ya Simba kwa kandarasi ya misimu miwili. Kwa hakika ni super golikipa ambaye baada ya kutua bongo amepewa jina la Spider Kamara kutokana na kuruka kwake. Musa Kamara ni golikipa mwenye profile kubwa katika ligi kuu ya Gine baada ya kutumikia kwa misimu 9 na kuwa golikipa bora kwa misimu mara 5. Amelinda lango la timu ya taifa ya Gine katika mashindano ya AFCON mara 2 katika msimu 2021 na msimu 2023 na mashindano mengine, lakini akiendelea kuwa bora siku hadi siku, atalilinda lango la timu ya taifa ya Gine kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa. Muda ndo muamuzi sahihi katika maisha, hivyo vitendo ndo vitazidi kuonyesha ubora wake siku baada ya siku.